Nani? Iko sawa. Wewe simu ni tuaje Android? Any game here imechukua 38 seconds na imefika sijui 6. Game nakimbia kukimbia ma service. Hizo ndo vitu tunataka kwa simu sasa. Hizo ndo vitu ndo Dixon, hizo ndo vitu tunataka kwa simu. Come on, what was that? Njiriga. I'm a sign. Ten nine thousand.